tu wakati mzago unapotibu ni vizuri kaeleweka kwamba umetibu ng'ombe isije katokea hapa unajua watu wanajenga chuki wao sasa wapi ameua ng'ombe au nini ambaye si kweli ndio ndio naweza kufanya mnyuhuma ya ng'ombe hapa wakafanya nini labda asema sasa wacha ndugu huko unaona ah ni leo vizuri sana. Anakula. Anasema huwa amekufa. Anaweza kusema amekufa. Lakini ameua kala nyama. Ni kweli. Sawa sawa. Anakuambia njoo hapa akakuonyesha nguvu. Kwani ameweza kula nyama? Anasema kidogo. Sisi hizo mbinu kwani tunazifahamu? Hili jamba, kwani hili jamba mimi ni sina kwangu wala sina babangu hata nisha naelewa mengi anapigania unga waka hapa nisha naelewa na inawezekana pia shughuli hizi kaizo ukakuta zimekotana na mengi ubaza kumu nina kuambia mimi sinaelewa bali ya Waafrika kwa sababu si sidaka atakuwa imeisha nina kuambia kitu hicho mimi ni mtaalamu wa mambo bali mimi nakwambia kwa sasa kaa sasa naelewa ndio mimi nilikuwa nakitawa tangu mwanzo ndio na nilikuwa nachunguza tu tatizo liko wapi naelewa tatizo liko wapi kwa kweli tewa tamko kwa na pesa kwa sababu hawajapata senti hata yale maji waliopo wapewa mbege unajua kuna namna kudanganya wana vijiji si wanaitwa watu wajinga hawana hawajasoma eh wale wanatakiwa nini wana kwani ukilete ndege ndege madramu 10 huko shilingi ngapi? Kana kidogo. Dramu moja ya ndege, eh? Dramu la ndege ni shilingi, tuseme dramu la ndege ni shilingi 100 hata ni vipi? Eh? Dramu ni shilingi 1040, dramu la ndege. Madramu 1040 hata ni vipi? Tuseme ni 1020, dramu la ndege. Sawa? Madramu 10 madramu 10 ni shilingi 200. Eh? Madramu 100 ni shilingi 200. Wana vijiji wanyo mpaka wapate kichaa. Wanyo wiki nzima. Sasa hiyo ni 200 na wao uko ndio karibu 2700 na nani. Sasa ni watu wanadanganya. Watu wanadanganywa. Wamefika kwa wanadanganya mpaka wamekuwa kichaa.